za wasanii nchini MCSK kupuzilia mbali malalamiko yao ya wimbo wa Extravaganza. Na hii ni baada ya kundi hilo kudai wimbo wao ulitumika visivyo na mrengo wa kisiasa wa Azimio siku ya kumtangaza mgombea mwenza wa muungano huo Martha Karua kwenye jumba la mkutano la KICC hapa jijini Nairobi siku ya Jumatatu. Mwaluse Meshak na taarifa zaidi. Akizungumza jijini Nakuru, mkurugenzi mkuu wa shirika la kudhibiti na kulinda haki za wasanii nchini Ezekiel Mtua anasema kuwa mgano wa Azimio la Umoja wa Kenya hawakuvunja sheria yote kwa kucheza kibao cha Extravaganza kama inavyodai Sauti Sol. Na tukatoa leseni hizo jointly kuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye anahusika na ufisadi ama alikuwa na nia nyingine. Na hawa tunatakiwa kuwashukuru kwa maana kati ya wagombeaji urais 47 ni hao tu ndio wamelipa. Na kwa hivyo kuwashambulia ama kuwaingilia ni kufanya wale wengine waone hakuna haja ya kuchukua leseni. Kama mkurugenzi huyo anasema kuwa Sauti Sol kupeleka kesi mahakamani ni kudhalilisha shirika hilo. Because we want this industry to benefit our musicians, to create jobs for our young people, what is the point of introducing a system that cripples the operations by 90%? How can Kekobo write a letter to the police to tell them don't give the CMOs police enforcement because they have no licenses? Sasa mambo kama ni wakati tu utaamua jinsi sitofahamu hiyo itakavyotatuliwa. Mwalu Semeshak, Look Up TV, Nairobi.